Mpenzi mtazamaji wa channel ya Ukonga SDA Church, tunakukaribisha katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana miaka 19 mpaka miaka 35. Mwongozo wetu wa Inverse ama Bobea Andikoni. Leo tupo kwenye somo la 3, tumeshapita masomo mawili. Somo la kwanza tuliangalia ahadi za agano, somo la pili tukaangalia masomo katika uongozi. Tulimwona Yoshua hapo akikuzwa kuwa kiongozi bora. Lakini leo tutaangalia wakati wa mpito, ndio somo la 3 ama time of transition. Kabla hatujaenda mbali zaidi na kujua nini kilichomo, hebu ungana nasi katika ombi. Tuombe. Baba wa mbinguni, vijana wako tumekuja tena na pamoja na wapenzi watazamaji kujifunza neno lako kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Hebu Mungu wa mbinguni, kuwa nasi, tusaidie kuelewa, tusaidie kujifunza makusudio yako kutoka kwenye kitabu cha Yoshua. Ni katika Yesu Kristo tunaomba, amina. Amen. Katika somo la leo nipo mwenyekiti wenu, naitwa James Kejo, na nimeungana na kakaangu hapa naitwa Norbert Silayo. Pamoja tutakwenda nanyi katika mwongozo huu wa Biblia na tutapata mengi ya kujifunza. Sasa katika somo la leo kichwa kinasema wakati wa mpito, ama kwa Kiingereza inasema time of transition. Huu ni wakati gani kaka Norbert? Wakati wa mpito tunaweza tukautazama kwa Yoshua alipokuwa akiupitia, lakini hata tunaweza tukaja tukahusianisha na maisha yetu ya kawaida. Ninakumbuka wakati ninachaguliwa kuwa karani wa shule ya Sabato, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Naweza nikasadiki na mimi nilipitia wakati wa mpito kama aliopitia Yoshua, kwa sababu nilikuwa na mashaka na uoga. Ni kama vile nikiwa na mashaka, nikiwaza watu hawa wataweza kunielewa, nitaweza kuongoza kundi lote hili. Lakini tunaona hata vile kwa Yoshua jinsi ilivyokuwa, Mungu alikuwa pamoja naye na aliweza kuongoza na akaweza kupita katika wakati huu wa mpito. Ni wakati ambapo uongozi ulikuwa ukibadilika, ulikuwa ukitoka kwa Musa na ukienda kwa Yoshua. Asante. Wakati wa mpito ni wakati uongozi unabadilika kutoka kwa Musa kwenda kwa Yoshua. Huo uongozi kipindi unabadilika, Yoshua anakuja kuwa kiongozi akichukua nafasi ya Musa. Nini kilitokea kwa Musa mpaka Yoshua anakuja kuwa kiongozi? Kwa nini Musa asingeendelea na Yoshua angedumu kuwa msaidizi wake? Kama tulivyoona kwenye masomo yaliyopita, Yoshua alikuwa msaidizi wa Musa. Kwa nini usingeimaliza hii safari ya uongozi mpaka wana wa Israeli wanaingia Kanaani? Maana muda ulikuwa umeshafikia mwishoni kwa kulingana na ahadi ya Mungu. Kwa nini Musa inabidi amwachie Yoshua? Ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na fungu lile kuanzia la kwanza mpaka la pili, tunaona Musa anakuja anatambulishwa kama amefariki. Na Mungu sasa anampatia jukumu hilo Yoshua kuwa kiongozi, kuongoza wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi ambao waliwapia mababu zao. Na labda mwenyekiti, ningetamani kidogo tuweze tukapata kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kilichofanya mpaka Musa akashindwa kuingia. Yaani Mungu akampeleka Musa katika vilima vya Pisiga na ndipo akamuonyesha ile nchi utaiona, lakini hautaweza kuingia. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 3 fungu la 23 mpaka la 28, hapa tunaona dhahiri kabisa dhambi ya Musa iliyopelekea mpaka akashindwa kuingia katika nchi ya Kanaani, ambayo ni nchi ambayo wana Israeli walikuwa wameapiwa mababu zao. Hapo tunazungumzia kina Ibrahim, Isaka na Yakobo na watu wote ambao walikuwa kwenye lineage ambao walikuwa wameahidiwa nchi hiyo. Asante. Na mimi nisingependa tuwaache wapenzi watazamaji wetu nyuma. Tulisome hili fungu wapate kitu. Ni kweli kabisa. Kumbukumbu la Torati 3 kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 28. Ambatana nami katika Biblia yako tuweze kusoma alichokielezea kaka Norbert. Maandiko matakatifu yanasema, nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Bwana Mungu, umeanza kumuonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu, kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanoni,
lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana huuvuki mto huu wa Yordani. Kwa hiyo kaka Norbert, kumbe Musa alimuomba Mungu ili avuke, lakini Mungu hakumkubalia. Unajisikiaje kukataliwa ombi ambalo unaliomba? Si kwa Mungu tu, kokote unaomba jambo fulani lifanyike, tena kwa unyenyekevu na kwa nia njema, alafu halikubaliki kama ambavyo Musa aliambiwa hatoingia nchi ya Kanaani. Kiukweli ni maumivu. Ninaweza nikajaribu tukapata uzoefu kidogo wa maisha ambao ninapitia. Nakumbuka katika harakati za hapa na pale, wakati natafuta mchumba, niliweza kukataliwa. Ni jambo ambalo liliniumiza. Sasa hapa ninawaza na ninafikiria Musa anakataliwa ombi lake na Mwenyezi Mungu. Ninapata picha anapitia maumivu makubwa zaidi yangu. Hii ilikuwa ni tofauti kidogo, lakini ninaweza nikashiriki uzoefu pamoja na Musa kwa jinsi ambacho yale ambayo yaliyomsibu kwa kukataliwa ombi lake kufika katika ile nchi ya ahadi. Asante. Na ninadhani Mungu ni wa rehema, kwa rehema na neema akaona Musa kwamba hatoingia kwa sababu alichokifanya, lakini hakusita kumuonyesha kwamba nilipokuwa nimekusudia nikupeleke ni wapi. Kwa alimuonyesha ile nchi ya ahadi ambayo watu waliokuwa wakiwaongoza watakuja kuirithi kama wakiwa waaminifu kwa Mungu. Asante sana kaka Norbert. Sasa katika somo letu wakati wa mpito, Yoshua sasa anakuja anapewa kijiti kutoka kwa Musa. Tunafahamu baada ya Musa kuonyeshwa huko watakapotakiwa kwenda wana wa Israel, kijiti anakuja anaachiwa Yoshua, na Musa alikufa mlimani, Mungu alimzika na watu hawakumuona. Sasa Yoshua alipata ukakasi gani na ugumu gani kukubaliana na hii hali, kwamba yule kiongozi nilikuwa namtumainia alikuwa ni kama mentor kwa Yoshua, mentor wangu, kiongozi wangu na shujaa ambaye namjua, ameongoza wana wa Israel kwa kipindi kirefu 40 years pale jangwani, amewatoa utumwani, amekuwa jasiri kuwatoa watu kwa Farao aliyekuwa mkaidi mbele za Mungu. Leo amefariki. Si hivyo tu, mimi ndo natakiwa nichukue kijiti chake. Hebu vaa viatu vya Yoshua. Yoshua alipata wakati gani kupita hiko kipindi cha mpito? Nikijaribu kuhusianisha na mambo tunayokutana nayo huko, sasa ulikuwa umefika wakati wa Yoshua kuifanya ile kazi yenyewe. Na tumeshaona Musa tayari kijiti ameshamwachia Yoshua, na Yoshua tunaona anaingia katika mfadhaiko, anaingia katika mashaka, lakini pia tunaona Mungu anampatia maagizo na anamtia moyo. Na hata ukisoma katika Yoshua sura ya kwanza fungu la 6 au la 5 kama nitakuwa sijakosea, tunaona Mungu anamtia moyo, anamwambia ukawe hodari. Kwa hiyo ni jambo ambalo Yoshua alikuwa na mashaka nalo mwanzoni, lakini kwa sababu muda wa kazi ulikuwa umewadia, ndipo tunaona sasa Mungu anamtia moyo na Yoshua anaingia kazini rasmi. Sasa muda wa kazi wa Yoshua umefika na umewadia, na Yoshua anakubali na anaingia kazini. Amen. Na kazi yenyewe haswa ilikuwa kazi gani? Kazi ambayo Yoshua alitakiwa ifanye. Kazi ilikuwa tumetoka kusema hapo awali, Musa alipandishwa mlima Pisga na akaonyeshwa nchi ambayo alipaswa kuingia yeye pamoja na wana Israeli. Sasa kazi ambayo Yoshua alikuwa ameachiwa mikononi mwake ni kuwavusha wana wa Israeli katika mto Yordani na kuingia katika nchi na kwenda kuitwaa ile nchi. Amina. Nadhani wapenzi watazamaji mmeweza kukumbuka, tulianza na kisa cha Ibrahim, akapewa ahadi ya kuwaingiza kwamba kizazi chake watapewa nchi ya Kanaani na baada ya miaka 400 watakwenda utumwani.
na ile ahadi aliyopewa Ibrahim na Mungu, Mwenyezi Mungu sasa anaitimiza kupitia Yoshua, na ndio kazi pekee ambayo Yoshua ilibidi aifanye. After 40 years yeye ndio akuongoza wana wa Israel kuingia katika nchi ya Kanaani. Sasa kwenye kukabidhiana uongozi, Musa alifanya jambo la ajabu kidogo. Unajua Musa alikuwa anamwandaa Yoshua kipindi yuko hai, na kama tungekuwa tunajaribu kuongelea uzito wa vyeo, Musa alikuwa na cheo kikubwa sana mbele ya wana wa Israel, na maandiko yanasema alikuwa ni kama Mungu kwa wana wa Israel, kwa sababu alikuwa anazungumza na Mungu moja kwa moja, na Haruni anakuwa mtafsiri wake. Kwa alikuwa ana rank fulani hivi ya heshima mbele ya wana wa Israel. Na sasa Musa anaondoka katika hiyo rank, anakuja Yoshua. Sasa kipindi Musa anaondoka na anakuja Yoshua, Mungu anamtia moyo Yoshua kuweza kuwa jasiri, kuweza kuwaongoza hawa watu. Sasa katika kazi ambayo Yoshua tumesema anaifanya kuwafikisha wana wa Israel Kanaani, ni makubaliano gani au ni mambo gani Mungu alimwambia Yoshua inabidi ayafuate na kuyafanya kabla hajalichukua jukumu kubwa kama alilokuwa nalo Musa? Nashukuru mwenyekiti. Kwanza tunajua Yoshua hakuwa na uzoefu wowote kuhusiana na habari ya haya mambo, alikuwa akiyapata kwa sababu alikuwa ni msaidizi wa Musa, na ndio maana hapo awali umesema alikuwa ni mentor. Musa alikuwa ni mentor wa Yoshua. Na kikubwa hasa ambacho Mungu alimwagiza Yoshua aweze kukifanya, tukisoma katika, nitakwenda kunukuu jinsi ambavyo inavyoelezwa, nadhani tukipata muda tutasoma. Yoshua 1:8 anapoambiwa kitabu cha Torati kikae kinywani mwako. Yaani hilo ndilo agizo ambalo Mungu alikuwa amemwachia Yoshua ili aweze kulifanya, ili aweze kufanikiwa katika kuwavusha wana wa Israeli. Manake ni kuliishi lile neno. Yaani imani ya Yoshua, kwa sababu unajua Yoshua na samani kidogo nitarudi nyuma. Yoshua na Musa walikuwa ni tofauti. Unajua Musa alilelewa katika Misri, na kuna baadhi hata ya masomo ya kiuongozi aliyapata. Ni tofauti na Yoshua. Sasa tumaini pekee ambalo Yoshua anakuwa nalo ni imani katika neno. Na imani hiyo ndio inayopelekea Yoshua anakuwa mshindi, anakuwa successful katika kuweza kuwavusha wana Israeli. Kwa hiyo ni kuliishi ile neno ambalo waliambiwa Torati hii isitoke kinywani mwenu. Nashukuru. Asante. Kuliishi neno ndo kitu ambacho Yoshua alitakiwa akifanya kama sehemu ya makubaliano ya kuchukua nafasi kubwa hii ya Musa. Lakini unahisi ilikuwa ni vyepesi Musa kumwandaa mtu wa kuchukua nafasi yake? Yaani ashumu leo hii wewe umeajiriwa mahali fulani, upo katika kitengo fulani kikubwa kwa maana ya cheo kikubwa, na unaweza je ukamwandaa mtu ambaye unajua atakaa nafasi yako? Musa alikuwa anaenda kufa. Sasa hata kama hauendi kufa, lakini ni rahisi kumwandaa mtu aje achukue nafasi yako? Kwa kweli ni jambo ambalo ninapata ukakasi. Yaani tutolee mfano, labda wewe ni mzee wa kanisa au ni kiongozi wa taasisi fulani, halafu sasa upo katika harakati za kuanza kumenta mtu ili ajachukue nafasi yako. Kiukweli inaleta ukakasi kidogo. Kwa hiyo yani pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu hili jambo ni gumu kufanyika. Kwa hiyo pasipo Mungu huwezi kummenta mtu mwingine kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi yako. Kwa hiyo inabidi Musa awe tumchukue kama mfano mzuri kwetu, kwamba unapokuwa kiongozi mentor ambao wako chini yako. Lakini pia kama Wakristo hatuna budi kufanya hivyo, kwa sababu hata by the way Mungu ndo anatuchagua tuwe viongozi. Kama it's God, usione kama unatolewa kwenye nafasi labda unanyimwa maslahi fulani, hapana. Tuweze kuendelea, wapenzi watazamaji. Musa alikuwa ni mentor mzuri wa Yoshua, alimfundisha vitu vingi na kumuelekeza katika mambo mengi. Na Mungu alikuwa anazungumza na Musa, anamwambia amtie moyo Yoshua
lakini Mungu pia yeye mwenyewe Yoshua moja ukisoma pale amemtia moyo Yoshua, anamwambia awe kijana mwenye courage, awe ajitie moyo na nini, aweze kuwa na hofu. Kwa hiyo Yoshua ni kama alikuwa na hofu, lakini Mungu hakumwacha. Sasa kwa nini Mungu anamhakikishia au anamtia moyo Yoshua na kumahidi kwamba atakuwa na, yani kama anamsisitizia, wakati tunajua Yoshua for 40 years alikuwa assistant wa Moses, aliona vile ambavyo Mungu alikuwa na Musa, na tulisoma pia kwamba alipanda naye mlimani, yani Yoshua kama msaidizi alipanda na Musa mlimani kipindi Musa anaenda kuchukua amri za Mungu. Kwa probably Yoshua ameona kwamba Mungu anakuwa na viongozi wake. Lakini sasa hivi kwa nini Mungu ana haja ya kumtia sana moyo Yoshua na kumhakikisha kwamba nitakuwa naye? Nashukuru mwenyekiti. Tukianza kabisa, wakati tunaanza tulizungumzia kuhusu habari ya wakati wa mpito. Tuliona Yoshua alikuwa na mashaka sana na hata ikapelekea Mungu akawa anamtia moyo. Kwa hiyo uhakikisho wa ahadi ya uwepo wa Mungu ulipaswa uweze kufanyika ili Yoshua akilini mwake azidi kumtegemea Mungu, yani tumaini na nguvu zake zote aamini ya kuwa zinatoka kwa Mungu. Hilo la kwanza. Lakini pia aamini ya kuwa Mungu yule yule aliyewavusha katika bahari ya Shamu. Nadhani kama utakuwa unakumbuka wakati wana Israeli walipotoka katika utumwani, Mungu yule yule ndiye aliweza kuwavusha katika bahari ya Shamu. Na hapa Mungu anampatia uhakikisho. Ukisoma Yoshua sura ya 1 fungu la 9, Mungu anampatia uhakikisho, anasema je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Kwa hiyo Yoshua anapata uhakikisho, Mungu yule yule. Na hata mbele tutakuja tutaona jinsi wanakuja wanavuka, ni scenario kama inataka kufanana, lakini ni kuonyesha ya kwamba Mungu yule yule, na hata miujiza iliyokuwa ikifanyika inafanyika katika mandhari yale yale. Mungu anamtia moyo. Ulishawahi kupata uhakikisho wa Mungu kwenye maisha yako kwamba atakuwa na yeye katika jambo lako lolote lile, labda ulimuomba, ulikuwa unapitia changamoto, alafu ukahisi kama Mungu anakupa uhakikisho? Kisha kutokea? Nashukuru sana Bwana Kejo. Naweza nikasema uhakikisho ambao ninaoupata ni kupitia neno lake. Na si kwamba nitasikia sauti ya Mungu ikiniambia. Ninatumia ile refer au ile rejea kutoka katika Mathayo, ambayo Mungu anatuambia atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho, ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ni jambo ambalo linalonitia moyo. Kwa hiyo katika kazi zangu zote, hapo awali nilisema wakati nachaguliwa kuwa karani nilikuwa na uoga na mashaka, watu hao watanielewa, lakini ninaamini Mungu atakuwa pamoja nami katika kipindi chote hichi cha ukarani, ambapo nitakapokuwa nikifanya mpaka mwisho wangu utakapofika. Amen. Sasa tukiwa tunaelekea mwisho, kaka Norbert, sasa yote yamepita. Yoshua ametiwa moyo, amekuwa mentored na Musa amefariki, Yoshua anaanza kazi. Nataka tuongelee acceptance ya Yoshua katika kundi la wana wa Israeli. Wana wa Israeli walimsumbua Musa bwana. Walimsumbua kweli kweli. Ikafika paka muda Musa anasema kwamba hiki ni kizazi chenye shingo ngumu. So hivyo tu, kama unakumbuka kwenye lesoni ya Kutoka iliyopita, kipindi Musa anatoka kuchukua amri za Mungu, kule Mungu anamwambia kwamba kule kuna watu wamemuasi walivyotengeneza ndama. Mungu mwenyewe akatamka kwamba hiki ni kizazi chenye shingo ngumu. Sasa unahisi hiki kizazi chenye shingo ngumu, kwa mujibu wa matendo yao na mienendo yao, walimpokeaje Yoshua? Yaani kwamba wakubali sasa huyu ndio kiongozi wetu anayesimama nafasi ya Musa. Ilikuwaje? Yani ilikuwaje huo mchakato wao kukubali sasa hivi tuna kiongozi mpya, na Yoshua kukubalika kwake katika hili kundi la watu ambao walikuwa ni wasumbufu, wabishi kwa wakati fulani, lakini wanaomcha Mungu kwa wakati, kuna wakati wanaasi. Ilikuwaje Yoshua kupokelewa kama kiongozi mpya sasa na sio Musa? Ninaweza nikasema moja kwa moja walimpokea katika hali ya positive way, katika hali ya uchanya, kwa sababu moja, tunajua Yoshua alikuwa ni msaidizi wa Musa. Tukisoma katika rejea mbalimbali tunaona Yoshua alikuwa akipanda pamoja
na Musa katika mlima. Kwa hiyo wana wa Israeli walishaanza kuzoea kumuona Yoshua katika uongozi. Yani yes. Ni sawasawa na hivi leo labda kiongozi wa kijana akiwa anapandishwa taratibu na kuanza kuhubiri, watu wanakuja wanamzoea. Lakini baadaye anapokuja kuchaguliwa, anapoenda kusoma na anapokuja kuwa mchungaji, haiwi changamoto sana. Kwa hiyo hata washiriki inakuwa ni rahisi kumpokea. Na hata viongozi wengine katika sehemu mbalimbali huko, mtu ambaye mmemzoea kumuona mara kwa mara, sio sura ngeni, inakuwa ni rahisi kumpokea kwa sababu mnakuwa mnamjua mienendo yake, mnamjua ya kuwa hata tofautiana na huyu aliyetoka. Tuliona mwanzoni wakati wa kiongozi mpya inakuwa ni ngumu sana kwa sababu unashindwa kujua atakuja katika mfumo gani, katika taswira gani, mambo yake yataendaje. Lakini Yoshua walikuwa wanaamini ya kuwa atakuwa na, vijana wa sasa hizi wanasema pigo, yani atakuwa na pigo kama za Musa. Kwa sababu wamemwona akifanya kazi na Musa. Na kuna kitu Musa alikifanya kuwathibitishia kwamba Yoshua atakuwa kama mimi, au mpokeeni tu, atakuwa kiongozi mzuri tu, don't worry, atakuwa kama mimi. Wapenzi watazamaji, tena tukasoma hilo kuona Musa akifanya jambo kumtambulisha Yoshua katika Kumbukumbu la Torati sura ya 31. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 tukiwa tunahitimisha hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Inasema, Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote. Akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia, na Bwana ameniambia hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki, na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatendea hao kama vile alivyowatendea Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori, na nchi yao ambao aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtakwenda kadiri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamuita Yoshua akamwambia machoni pa Israel wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Ili mimi naliona kama ni ile kukabidhiana sasa uongozi. Ndio Musa alichokifanya, ambacho in modern days wanakifanya viongozi wa kanisa, wanakifanya watu. Na mzungumzia jambo hapo katika kumtambulisha unayemmenta anayechukua nafasi yako. Kiukweli viongozi wa sasa wanapaswa kuweza kuwatambulisha wale watu ambao walikuwa wamewamenta, ili kuweza kutengeneza njia nyepesi kwa wao kuweza kukubalika. Ni kama vile Yoshua alivyokuwa akitambulishwa na Musa katika fungu ambalo umetoka kulisoma hapo. Lakini pia viongozi wa leo tunapaswa kuweza kukubali, yani wakati wako unapokuwa umefika, the end of an era, yani tukubali, yani tuweze kukubali kuwaachia wale watu ambao tumeweza kuwamenta, kuwafundisha na kuwapa miongozo yote ya uongozi. Hii itakuwa ni rahisi sana kwao na hata kuweza kukubalika katika taasisi na au hata katika jamii ya washiriki wote ambao wanaohusika katika uongozi huo kuhusiana na hiyo taasisi. Asante. Mpenzi watazamaji, na hapo ndio mwisho wa mjadala wetu wa lesoni, na mlikuwa nami James Kejo pamoja na kaka Norbert, na tumefikia mwisho, na tunawasihi msikose wiki ijayo. Tutamwangalia Yoshua na wana wa Israeli wakivuka mto Jordan. Nini kitajiri? Utaungana nasi katika wiki inayofuata. Kaka Norbert, tunaomba tupatie ombi kwa ajili ya kufunga. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Sasa tumekwisha aliza majadiliano haya, tumetoka kujifunza kuhusiana na habari za Yoshua. Ninakusihi na ninakuomba
Roho wako akawe pamoja nasi, akazidi kutukumbusha, na yakakae katika mioyo yetu, yakakae katika kinywa chetu. Neno lako kama lilivyokaa kwa Joshua, na sisi pia likakae kwetu na tuweze kuliishi. Katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.